Hello, hello. Yes, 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 yes. Wote ambao mmekuwa mkitufuata mtandaoni wa YouTube, wacha Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbwakiete mboirete chinga kichonsi irane lyo munguru ngambu ya mbuya mono. Sigo omaneno twancha ile mbuya tore ande tayo. Amaria tame evangelist Kimwaniki na Uganda bakunera bagara batanga. He nyimbo na irwe nyimbo. Ntarere kwa irwe nyimbo yawe yatumeke buya asichinga kichole moyo ucha kuburi kwa koreta. Aseke uwe kuwetu. Wasa simile mwema nana wete. Onu hila nili. Njena achakile ya anama pema aiga. Tiyango kuneri nga na hiruwe nyimbo. Itale. Yeah.
Thank you.